Na wakati huu sasa tumekuja hapa mwaka wa 2017 nilikuwa nimesimama na Jubilee. Na sasa imefika wakati tumeangalia muongozo ambao utakuja baada ya 2022. Tumeona, tumeangalia kwamba ile jambo itakuja na Jubilee haitakuwa na amani. Sababu kwa wakati huu tumeanza sikia kwamba tayari wale wanakuja wameleta vita kati ya matajiri na maskini. Sababu tunasikia kwamba kuna dynasties na mahustlers. Tunataka amani. Kenya iwe moja. Na ndio sababu sasa tumesema lazima tuwe na mlengo wa tatu. Na mlengo wetu wa tatu sasa ni ANC. Sababu ambayo inaongozwa na Mudavadi. Tumemuangalia vile ako. Ni mtu ambaye ako sober up na anayeweza leta amani nchi hii, anaweza leta uchumi hii pamoja. Tumfuate, tuwe nyuma yake, tuulize watu wetu wasobe up. Wasianze kuletewa vyama kutoka vile itakuja, viongozi wakuja waambie tuingie kwa gari hii. Sasa tuanze kuangalia ni nani atashughulikia mambo yetu. Tunakumbuka ya kwamba hata mwaka 2002 hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria Kibaki atakuwa rais, lakini alikuwa na akaongoza hii nchi vilivyo na vizuri zaidi. Wakati huu tunasikia kuna kiweleweke tangatanga, hiyo hataki sisi zote. Tunataka kitu kimoja, tujue ya kwamba nchi hii ni moja kama vile Rais Uhuru anatarajia nchi iwe. Na sasa hivi tukiangalia kwa macho yangu, maono yangu naona ya kwamba yule anafaa zaidi sasa kwa sasa na ambaye ako na miaka moderate ni Musalia Mudavadi. Sio mzee sana na sio kijana sana. Ta kiongozi ambaye atakuja kuinua uchumi wa huyu mtu wa chini. Na tunaona ya kwamba yule mtu atakuja na manifesto nzuri ya ambayo itakumwangalia huyo mtu, hiyo kijana ni Musalia Mudavadi. Hiyo ingine ni ya kina mama. Lazima tuone ya kwamba sababu hata tukifanya mambo mengi bila watu hatukupata pesa ya mfuko, watu watapata shida. Kwa hivyo lazima tuangalie mtu ambaye atakuwa kile kitu cha maana kabisa ni amani. Ya pili ni uchumi wa watu wetu.